Tina wakilungutia miaka ile theni mwatuwa mwi wake President William Ruto nubanite kuwete mawali ukumuviani wa uiti kwa kuikithia kana ni wambesi ya kuthuku midhia mvango mweu wakinandu cha uiti wa Social Health Insurance Fund SHIF kuma ula wa NHIF kuyana na President Ruto ni kana mvango uu ubanite kuikithia kana mwenendi wa Kenya kana kila mwenendi ni waungami wa ngalama ya uiti masipitalini kwa kuiva ilovia nini na alama tatonya mayevi wane selekali ndine wange wa eje mwanya mwandiki witu wa Mbavo Angelina Museno kulivotikana mvango uu ni wikumbele tu ningusa nisiona ikwani kuthako kotini kuleana na uo ateo awonde avikia kusinda avala yu mvango uu vanite kwambia kuthukuma mwaini ugete wa ikumi enendi mayukulua maende na kuyandikitia. Dini wa unaini wake President William Ruto ni wawetie kana mvango uva nite kuikithia kana kila mwene dhini wako ataudhu kumiwa uiti na ene dhima dhini mavikia kuandikithua na mvango uwa SHIF ni kana kukwata uiti kwa kuivya ilovia nini na alama tetonya maivikia kuungamiwa ni selikali. The reason why we are shifting from NHIF to SHIF is because NHIF is limited. NHIF only captures a small section of our society. It is my intention, as I made a commitment to the public, that every Kenyan must have two things. Must have access to healthcare and must have access to health insurance. We must make sure that those people, even those who cannot afford NHIF, because there are many people who cannot afford the 500 we are paying at the moment. And that is why we have brought in a means testing system so that the people who cannot afford the 500, we have now reduced it to 300 under the new program. Medhenya kauta istina waendekithio u President William Ruto ni wavikie kukwata ukuna munene istina uwe kulewa ni umama enedhi na ndongo ikifadhukanyo. Kwa kila maweta kana uvanite kuumesia vanene enedhi, vala Ruto waende ye na kuutatia na kuwetakana ya na mvango mwailu kui a Kenya zikayone siya kuwanesia udhukumi wa uiti. Tumekubaliana ya kwamba tunabadilisha vile ya kuendesha mambo ya matibabu Kenya. Ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna mtu atauza mali yake tena ili kulipa gharama ya hospitali. Onawe vai kwa nini avikie kudhachwa kotini munene vala kwa tu aliani ile na mvango u wewe atakana uyati ite katiba na kana timu ili nikuidhiwa uvanete kumavinyia enendi vala itino angusa nisho matuku kautandhini wa koti majaji atatu na lama ongame ite kwa niye ni maisie kunenga silikali mwanyo wa kuende ya na uo itino wa keyu silikali ni vanite kuambise kuthuku midhia mvango u mwaini u kitawa kumi vala yu weta na wende na kumwa kula kui enendi kuyande kithia na uo muvia wa uiti wetanga sakana vena mausio ala mavanite kukua kwatikana ndini wa mvango u ta program ya Linda Mama vome na wuma kanza kwithwa maiko ata madhuku mimasivitali ni kwande vinini. I want to assure all the mothers in this country that the government is a listening government. Linda Mama is going to be in the social health. I will be my head because the health of our mothers and the children is very key. So let us not have some other stories. I'm telling you now, as the peers and from the Ministry of Health, that Linda Mama is there. This year alone, we have injected about 2 billion shillings for the program alone. Therefore, let us not get worried. We will continue. And as I stand here, because we have not completed the rollout of social health insurance, it is good to note that NHIF is still in force until and when we roll out to social health insurance. Let me tell you, one very important addition to this program is the digital health platform. The biggest problem we have had in NHIF is the digitization process. We lose a lot of money because of collusion between hospitals and staff at NHIF. In fact, you saw in the public media that there are hospitals that have more accountants than medical officers because they are gaming
the system. Yu adhuku mimedhi wa maisange kilungucha ili katono muonza itano. Yuluwa ya na chame sala yo enendhi ala mea andekite maivya silingi maana atatu. Kwa mwai uvadhukonu na mvangu wa NHIF vala maana ivya silingi maana atano. Mvangu uwa shifu yu idhuwa yosa mwanyo wa ula wa NHIF na ula unavikie kutumika ni ya Kenya kwa kilungucha mbewa miaka miongo itano na muonza. Vala yu enendhi ala andike na ala maya andekite na ala madhuku maivya luwa makuidhuwa maikuwa taivuso yi mwanya kwa kuivya ilovia nini na kukua taudhuku mikifadhukonyu wa uiti. Masivitali mvangu ula President William Ambruto withi etuwa hithi ngili lakana ni kuwekithi ya kana vayi mwanendhi unanyamaika kukwata uiti. Ngilivote ya vilingi wa mauvoni tawa Angelina Mose.